Ameyataka makundi yanayopigana nchini Sudan kusitisha vita ili kuwapa fursa mashirika ya kibinadamu kupeana msaada wa waathiriwa. Rais alisema mashirika hayo yanasaidia waathirika wa mzozo huo na kazi yao inapaswa kuendelea bila kizuizi. Aliyesema hayo alipokutana na kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa wa kuhudumu wakimbizi Filippo Grandi, ambaye alimweleza kuhusu vita na hali ya wakimbizi nchini Sudan. How are you, my good friend? Good. Welcome to Nairobi, welcome to Kenya. Always good to thank you very much. You know my representative yes. here, Caroline. How are you, Caroline? Who is our new regional yes. director. You know, we have our office here. Okay, very good. Mama Zubu, how are you? I'm very good. Very good. Celebrating the day. Thank you very much. You know what you told me last yeah. time? Yes, the president. Yes. Yes. First of all, let me tell you, I'm here. I said I want to come and celebrate World Refugee Day. Oh. Yes, and the governor, members of parliament. Na kikao cha pamoja